Kwa hivyo mimi nawaambia watu wangu, hasa nyinyi watu wa mlima, macho ya Kenya inaturenga na inataka kuona kwamba kama sisi ni watu wa kusahau. Na ile ujumbe nitasema, hata wakubwa wakisahau, sisi tulikuwa watu wakati wa kiapo na Ivasha na Kuru pale tuliposema ya Ruto ni 10 na ya kijana wetu ni 10 na baadaye ya Ruto ni 10. Na tuko hapo na tunasema hata watu wakipundikia njiani, sisi kama watu wa mlima hatutapinduka. Au namna gani? Tushikirie Hasura 1 na Hasura akivuka sisi tumevuka.